tena kilichoshonwa juu ya kiraka cha zamani. Wengi walitamani na iwepo ndoa, basi walau kuionja furaha ya mbingu na upendo wa dhati. Uliza mahakamani wakuambie walivyochoka kufuta machozi ya walionaswa katika ndoano. Basi hakuna urahisi wala unafuu. Hata pale unapomiliki vyenye kukupa unafuu, navyo vinageuka kuwa kichomi kwako unayevimiliki. Inasikitisha zaidi pale juhudi zako katika wingi wa miaka ya kuwekeza maarifa, halafu unaambulia huzuni. Hivi ni wapi itakuwa thamani yako, uwezo wako, mali zako kwa mpendwa wako anayepambana kati ya mauti na uzima? Naisubiri siku iliyokuu, majibu yatakapotawala kwa maswali yote. Naingoja hata sasa, huku nikikiri kuwa tumaini langu pekee liko kwake. Tunaishi nyakati za hatari, dunia imefunikwa na giza. Nipende kuwashukuru sana wasikilizaji, watazamaji ambao kwa mara ya kwanza mmejaliwa kupata fursa muhimu sana katika wasaa huu kutazama na kusikiliza mahubiri haya ya tumaini litokalo juu. Bwana awabariki sana. Imani yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu atakuongoza kufuatilia kwa makini, hatua kwa hatua, bila kukosa siku zote. Hatimaye kadri unavyosonga mbele, Bwana atakusaidia kuwa na tumaini litokalo juu katika moyo wako, na utatulia katika tumaini hilo. Kuna wakati katika maisha haya mahangaiko makubwa yanatokea, na unatafuta majibu ya mashaka yako na upati. Labda ni ndoa, kama mwalimu wetu anavyoendelea hapa. Inakuchemsha kiwango ambacho unataka utoke, lakini haiwezekani. Unatafuta tumaini kwa njia mbalimbali. Yako matumaini watu wanayatafuta. Nataka amweke mme wake kwenye kiganja. Huyu anatafuta tumaini fulani, lakini kwa njia isiyokuwa sahihi. Katika biashara yako, ajira yako, kazi yako, yako mashaka yanayoonyesha ya kwamba ungependa kukutana na tumaini litokalo juu mbinguni. Leo
Leo, kwa mara ya kwanza katika mikutano hii, tunakwenda kufunua tumaini hili na chimbuko lake, ili watu wa Mungu popote walipokuanzia hapa Hedaru, Same, Kilimanjaro, Tanzania na kuvuka katika mipaka ya Tanzania, katika mabara mengine, hata Amerika na Ulaya. Katika mikutano hii tunakwenda kulifunua chimbuko la tumaini na kuliweka mahali pake, ili sasa tuanze kutembea katika njia sahihi. Historia ya Biblia inaonyesha wazi wazi ya kwamba yako majira katika visa vya Biblia yanayoonyesha ya kwamba kuna wakati matumaini yalikosa. Mathalan, kisa kimesimuliwa cha mfalme mmoja. Mfalme huyu aliishi Babeli ya zamani, Iraki ya leo, Bagdadi. Mfalme huyu alitawala dunia nzima kwa wakati wake, dola kubwa iliyotawala dunia nzima. Lakini pamoja na kutawala dola, tumaini lake siku moja lilitiwa mashaka na yule aliyechimbuko la tumaini. Usiku mmoja akiwa amelala, akaota ndoto. Na alipoamka katika usingizi, akataka akumbuke ile ndoto, lakini ndoto nayo imeondoka. Akawaita wale ambao kwa muda mrefu aliwategemea. Na Biblia inasema, ukisoma katika Danieli sura ya pili, anasema na fungu la 2 na 27, anasema akaita wenye hekima, waganga, wachawi, wasihiri, wakaridayo na wanajimu wanaosoma nyota. Na hawa huwa tunawaendea mara kwa mara tumaini linapoyumbishwa. Namuona mtu usiku aliyemwamini sana, akiwa katika mwendo usio wa kawaida katika harakati za kutafuta tumaini. Na wakati mwingine katika kutafuta tumaini hilo anapata masharti magumu ambayo yanamletea aibu, lakini kwa kuwa anatafuta tumaini ananyenyekea. Weza kaambiwa saa 10 za usiku, usiwe na nguo, nenda makaburini, kuna tumaini. Kama una kichwa kizuri, endelea na mikutano hii. Maana mfalme huyo akaita wenye hekima, akaita waganga, akaita wachawi, akaita wasihiri na wanajamii wakalidayo, na akaita wanajimu wanaosoma nyota, wanaokuambia lete kiganja. Hawa nao akawaita, alafu akawaambia maneno magumu. Akasema neno lenyewe, yani ndoto yenyewe, nimeisahau. Sasa nataka mnikumbushe nilichoota, alafu mniambie na tafsiri yake. Katika hili Mungu anabaki kuwa shujaa katika pambano hili, kwa sababu ulete ndoto niliyoota usiku, na ukipatia, bila shaka na tafsiri yake itakuwa sahihi. Biblia inasema akupatikana mtu, wote hawa hawakupatikana mtu hata mmoja, wote hawa. Waganga wakashindwa, wachawi ndio kabisa, wasoma nyota wanasema jambo hili ni gumu. Tuambie mfalme ile ndoto. Anasema limeniondoka neno, niambie ni ndoto. Alafu sasa sikiliza, msiponiambia
nitaondoa uhai wenu na jamaa zenu. Lazima kutafuta tumaini. Ndipo mkuu wa maskari, kama maandiko yanavyosema, akaanza kutekeleza amri ya mfalme ya kuwaua hawa wote. Kuwaua. Lakini anapoanza kuwaua, anakwenda kwa Danieli ambaye halikuwa kuitwa. Maana ni mtumwa katika nchi hii. Na Danieli anamuuliza kwamba kuna shida gani? Mbona amri ya mfalme ni kali? Anasema mfalme amesema, asema subiri kidogo. Tupe siku chache, tutakwenda mimi na wenzangu, tutamuuliza yule mkuu wa tumaini. Aleluya. Na atatujibu. Tutakuletea majibu. Mwambie mfalme atulie kidogo. Danieli anawaita watu, anawaita marafiki zake. Shadraka, Meshaka, Abednego na Danieli wanamuomba Mungu wa mbinguni. Na baada ya siku kadhaa, Danieli anamwambia alioko, sasa nipeleke kwa mfalme niingie ndani na nitamueleza ile tafsiri yake. Kinachonifurahisha, anapoanza kusema tafsiri, anaanza kuonyesha ambako hakuna tumaini. Kusema fungu la 27, Danieli 2, anasema, na ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi hawawezi, wala waganga hawawezi, wala wasoma nyota manajimu hawawezi. Ili furushi ambalo tunalikimbilia mara kwa mara tumaini linapopungua, Daniel anasema, neno la Mungu linasema, hao hawawezi. Kama ni mama unakwenda kwa mganga wa kienyeji na akakutazama akaona ulivyo unamfaa, atakuletea ya kuleta ili akuvune na tumaini lisiwepo. Kama ni tajiri na anaona una mali, mganga atazila zote, kwa kuwa kwa asili hakuna tumaini huko. Kwa hiyo Daniel anamwambia, ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia, wala waganga, wala wanajimu, wala wachawi hawawezi. Lakini yuko Mungu mbinguni. Aleluya. Yuko Mungu mbinguni afunuae siri. Mfalme anaambiwa siri yako ataifunua aliyekufunulia, aliyekuletea ndoto. Yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu mbinguni anayefunua siri. Na mfalme huyu kwa nyakati tofauti anashuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yake. Na anapomaliza kushuhudia, anatangaza rasmi. Kusoma Daniel 4 fungu la kwanza, anatangaza rasmi. Anasema, mfalme Nebukadnezar, kwa watu wa kabila zote, wa taifa zote, wa lugha zote, wanaokaa katika dunia yote, amani na iongezeke. Mfalme anataka tangazo hili lifike kwa watu wa kabila zote, watu wa mataifa yote, watu wa lugha zote, watu wa dunia yote, kwa sababu alikuwa anatawala dunia nzima ya wakati wake. Tangazo hili, na ni nini anachotangaza?
Katika fungu la pili anasema mimi nimeona ni vyema kutangaza habari za ishara na maajabu alionitendea Mungu aliye juu sana. Ai! Anasema mimi nimeona vyema kutangaza. Na ndio maana mkutano huu tunatangaza. Anasema ishara zake ni kubwa kama nini? Maajabu yake yana uwezo kama nini? Ufalme wake ni ufalme wa milele. Mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Farme huyo anataja mambo manne makubwa aliyojifunza kwa Mungu. Anasema ishara zake ni kubwa kama nini? Huwezi ukazipima. Akija kwenye maji anasema gawanyika na maji yanasikia. Na siku nyingine akija yanasema tugawanyika, anasema leo hapana, ninataka kutembea juu yako. Na afanye miujiza ya kijinga. Badilisha mawe haya yawe mikate. Miujiza ya kijinga kama hiyo afanye. Maana akibadilisha mawe kuwa mikate, hata hapa tulipo ni mawe na dunia nzima ni mawe. Kwa hiyo dunia nzima itakuwa chakula, nani atakula? Kwa hiyo miujiza ya kijinga afanye. Hallelujah. Anasema maajabu yake yana uweza kama nini? Ufalme wake ni wa milele. Mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Huyo ni mfalme ambaye ametembea na Mungu, akapigwa, akanyoshwa, alafu baadaye anatamka kwa ujasiri. Na huyo anayetangazwa ndiye mkuu wa tumaini litokalo juu. Popote ulipo punga mkono. Punga mkono kokote uliko. Ninawaona kule Mwanza, kule Buzuruga, punga mkono. Kwa sababu huyo ndiye mkuu wa tumaini litokalo juu, ambaye maajabu yake hayana kifani. Miujiza yake hailinganishwi. Ufalme wake ni wa milele na enzi yake kizazi hata kizazi. Sema bila shaka ukimpuuza huyo sasa utakuwa umeanza changamoto na anguko la mambo yako yote. Na kila kitu chochote ulicho nacho hakitasalia. Anguko lako litakuwa la hakika ukimpuuza. Na kama ni mkuu wa familia, kaa tayari kwa anguko la familia yako. Mtaingia wote shimoni, wewe na mke wako na watoto wako. Habari gani kama wewe ni mkuu wa kiwanda na unampuuza huyu mkuu wa tumaini? Kiwanda lazima kimalizike. Kama ni kiongozi wa shirika lazima lifilisike. Kama ni kiongozi wa dini lazima uangukie mafundisho ya sokwa yenyewe. Kama ni mkuu wa taifa lenye nguvu sana duniani lazima ugonge mwamba, kwa sababu umempuuza mkuu wa tumaini. Ikiwa mkuu huyo utampuuza, bila shaka hautakuwa na kesho. Na ndio maana kwa namna ya pekee ninakualika katika mikutano hii usimpuuze. Ukitaka kumpuuza mkuu wa tumaini litokalo juu, muulize Farao aliyehoji kutoka 5:2, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake? Anahoji Farao. Anasema mimi simjui Bwana. Aha, unijui? Mungu akajitambulisha. Akashuka ajitambulishe katika mapigo
kumi ya hakika anajitambulisha. Pigo la kwanza anajitambulisha kwa kubadili maji kuwa damu, hakuna pa kuoga. Mungu anaendelea kujitambulisha kwa kuleta vyura wote wa dunia juu ya uso wa nchi. Anasema bado anajitambulisha. Unijui? Mungu anajitambulisha kwa kuleta chawa. Naweza nikamwona Farao naye anajikuna chawa wanamhangaisha mwili mzima. Maana anamjui Mungu, Mungu anajitambulisha. Mungu anajitambulisha kwa kuleta nzi. Wanajaa kila sehemu, huwezi ukala chakula. Mungu anajitambulisha kwa mambo ya kawaida. Mungu anajitambulisha kwa kuleta tauni ya wanyama kwa majipu. Mwana Farao naye yuko kwa mganga, jipu limemwelemea. Mungu anajitambulisha kwa kuleta dhoruba iliyo na moto. Mungu anajitambulisha kwa kuleta nzige, kwa kuleta giza, na anajitambulisha kwa kutwaa mzaliwa wake wa kwanza. Na ndipo Farao anasema, yuko Mungu mbinguni. Yeah. Ondokeni wana wa Israeli mwende. Yuko Mungu mbinguni. Yuko. Kwa hiyo huyo adharauliwi. Huyo adharauliwi. Historia inaeleza mfalme mwingine naye akainuka, akahoji, akachukua vyombo vya Bwana vinavyotumika hekaruni ambavyo baba yake alivileta, yeye na wake zake na maraya zake, masuria wake na wakuu wake, wakavinywea. Wanamwambia hivi ni vya Mungu. Anasema lete vile vyombo. Vitaletwa. Na walipokuwa wanavinywea, huyu mwenye vyombo yeye akuja, ila akatuma tu kiganja cha mkono. Aleluya. Kikaandika kwenye ukuta. Kiganja tu. Kiganja tu. Unajua hata wewe kikitokea kiganja sasa hivi hakuna atakayesali hapa. Ndio kweli wote. Hata ukiana nyumbani alafu kuku akakwambia, baba John, karibu sana. Mkutano ulikuwaje? Ni nyumba ni ya kwako, utahama. Kiganja tu. Anasema katika Danieli 5:5 anasema saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa. Kwa kufupisha maneno, naye huyu mpuzi akapata shida. Mfalme alipoona, angalia yaliyompata, alafu niambie kama bado ni mfalme. Fungu la sita. Danieli 5:6. Ndipo uso wa mfalme ukabadilika. Namba moja. Fikira zake zikamfadhaisha. Namba mbili. Viungo vya viuno vikalegea. Namba tatu. Magoti yakagongana. Bado ni mfalme. Bado ni mfalme. Bado ni mfalme huyo. Uso ukabadilika. Fikira zinazoamua mambo zikayeyuka. Viuno vyote hivi vikayumba. Miguu ikagongana, magoti yanagongana. Akasema, tumaini limeisha. Sherehe imegeuka kwa msiba. Sherehe sasa ni msiba. Na hapa ndipo akaita wachawi naye. Biblia inasema akaita wachawi. Akaita wachawi kama babu yake, kama baba yake. Mfalme, fungu la saba nasema, mfalme akalia kwa sauti kubwa. Akaamuru waletwe wachawi, wakaridayo na wanajimu. Huu ni ugonjwa wa viongozi wengi. Na viongozi popote mnapoangalia na kusikia, acha mchezo kama huu. Geuka. Mataifa yote dunia nzima mnaosikia hubiri hili, geuka.
mnapokuwa mmepata majanga makubwa kama corona, geuka. Sio mnakwenda kwa waganga na wachawi. Nchi moja nilisikia ikisema kwamba sasa tumeshindwa, tumaini liko juu. Ataki kusema Mungu, anasema juu. Juu wapi? Kwa kifupi, mfalme akashindwa. Daniel akaingia, na Daniel alipoingia mfalme akamwambia, wewe ndiye yule mtumwa. Wewe ndiye yule mtumwa. Wewe uko kwenye shida, miguu inagongana, alafu naona na watumwa. Asema wewe ndiye mtumwa. Na Daniel alipogundua jamaa na mzarau, akasema zawadi zako na dhawabu zako na vyeo vyako kaa navyo mwenyewe. Lakini nitakutafsiria ile ndoto. Hallelujah. Daniel akatafsiri ile ndoto. Na akamwambia, uliona kiganja kimeandika ukutani. Na kiganja hicho kiliandika maneno ambayo amewashinda hao waliowaita. Nami mfalme nitampa tafsiri yake. Kwanza nitayasoma. Maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peres. Maneno mwenyewe mfalme hayajui. Sema sasa ndio nini? Sema tulia. Tulia dogo. Mfalme sio mfalme tena huyu ambaye miguu inagongana. Tulia dogo. Tulia. Tafsiri ya maneno haya, Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli umepimwa katika mizani, umeonekana kuwa umeanguka. Peresi ufalme wako umegawanyika na kupewa wa Medi, yani wa Kuwaiti, na wa Ajemi, yani wa Irani. Na usiku huo huo mfalme Belshaza akauawa. Wewe sio Belshaza, sio Farao. Katika changamoto unayopitia, lipo tumaini litokalo juu. Katika magonjwa, katika ndoa, katika uchumba, katika masomo, katika ajira, katika biashara, kila unachopitia, lipo tumaini litokalo juu. Katika magonjwa muulize Zekia. Akamwomba Mungu, Mungu akamtuma nabii Isaya kuleta majibu. Katika ndoa muulize Isaka. Isaka akamwomba Bwana, mke wake aliyekuwa tasa akazaa. Katika uchumba muulize Eliezeri mtumishi wa Ibrahimu, akaomba ili Isaka apate mke. Katika masomo kama ni magumu muulize Daniel na wenzake. Wakaomba na wakajitia chini ya kanuni za Bwana. Bwana akawapa fahamu mara 10 kuliko waliokuwa katika mkutano huo. Sisi wa Tanzania ni mashahidi wa ukweli huu. Watu maini litoka rojo. Sisi ulimwengu bado unalia na kuangaika na gonjwa la ajabu, baya, bovu, la kutisha, corona, kwa jina maarufu COVID-19. Bado wanaangaika. Ninaamini katika nchi mbalimbali duniani. Mnao nisikia, mnaangaika bado. Na hamna nafasi kama hii ya kukutana pamoja. Hakuna tunacho ushinda ulimwengu wa wakubwa, wenye uchumi mkubwa, hakuna tunachowashinda. Lakini tuna siri moja tu katika hili. Chini ya uongozi thabiti wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania kwa imani zetu mbalimbali tulikubali kumlilia Mungu na akasikia na kutuponya dhidi ya ugonjwa wa corona. Na hiyo ndiyo habari tulionayo. Kama ni viwanja vya mpira vinafurika na hakuna anayelazwa. Kama ni kampeni za uchaguzi, mashabiki wa vyama mbalimbali wanafurika wanavyotaka na kuandamana na kucheza na kufanya nini, wako wazima.
Kwa sababu Bwana ameamua kuweka mkono kwa Tanzania. Maana Tanzania ilisema yuko Mungu mbinguni. Tumaini letu natoka juu. Na kila tunapokutana tunakumbuka hilo, kwamba yuko Mungu mbinguni. Na Mungu abariki katika jina la Yesu. Amina. Nimeangalia na tazama maisha haya ni kiraka tu. Tena kilichoshonwa juu ya kiraka cha zamani. Wengi walitamani na iwepo ndoa, basi walau kuionja furaha ya mbingu na upendo wa dhati. Uliza mahakamani wakuambie walivyochoka kufuta machozi ya walionaswa katika ndoano. Basi hakuna urahisi wala unafuu. Hata pale unapomiliki vyenye kukupa unafuu, navyo vinageuka kuwa kichumi kwako na vimiliki. Inasikitisha zaidi pale juhudi zako katika wingi wa miaka ya kuwekeza maarifa, halafu unaambulia huzuni. Hivi ni wapi itakuwa thamani yako, uwezo wako, mali zako kwa mpendwa wako anayepambana kati ya mauti na uzima? Naisubiri siku iliyokuu.